who are not satisfied, wacha waende kotini. Koti itaamua. But, watu wa majani chai, kwenda angalia chai yako. Kawa, watu wa kawa, kwenda angalia kawa yako. Watu wa mchere, angalia mchere kwako. Kwa shamba, mandizi, ngombe, boda boda. Watu wa market, wale wanafanya market, wafanye kazi. Watoto warudi kwa shule. Kila mtu ajenge taifa. The economy of this country is more important. Bila pesa, bila biashara, economy itaanguka katika Kenya. President Uhuru amefanya kazi. And this, I can assure you, hakuna vita imefanyika after the resort ile alitangaza. Hii handshake ilikuwa ya President Uhuru na Raila ndio imefanya hii muone peaceful. The country is very peaceful.